Sisi tunaunga mkono Rais kwa shughuli yake ya kuunganisha wa Kenya wote. And the presidency is a symbol of national unity. And the presidency includes the deputy president. Jana tumeona Rigathi Gachagua akisomea Rais kwa TV. And yet you are part of the presidency. If you have any issues, bwana DP, wewe enda ongea na mdosi wako, Dr. William Samoei Ruto, ili utatue chini ya maji, ili utatue shida ambayo uko nayo. Sisi tunasema ya kwamba, you must respect the president who is the commander in chief of the defense forces of the Republic of Kenya. Wewe ukiheshimu Rais, na pia wewe utaheshimiwa na wale MPs wa Mount Kenya.